Nyosha kwenye mikoa yangu, nyosha kwenye taifa langu, inyoshe duniani kote, na kuanzia sasa Bwana wewe uwe ni ukuta wa moto unayenizunguka mimi, inayezunguka nafsi yangu, roho yangu, mwili wangu, usingizi wangu, hatima yangu, nyota yangu, uzao wangu, watoto wangu, na kuanzia sasa ninatukuza jina lako, ewe Bwana wa dunia. Na katika jina la Bwana aketie juu ya farasi mwekundu akiwa nyuma ya miadasi, na mtu mmoja aseme haleluya. Hebu tupigie Bwana makofi makubwa. Bila shaka tuko mbele za Bwana tena, na jana nilikuwa nimeishia kwenye ile sura ya kwanza na mstari wa 18. Tuliona sehemu ya kwanza ya kitabu cha Zakaria, sura ya kwanza ilianza kwa mistari 6 ya kwanza, ikiwa ni utangulizi. Na katika utangulizi tuliona ya kuwa katika sehemu fupi ya mwanzo imetajwa habari za huyu muhusika mkuu ambao ni nabii Zekaria aliandika kitabu cha Zakaria, lakini imetajwa kwa ufupi sana. Nini ina maana kitabu cha Zakaria? Moja kwa moja ilielekea kwenye lengo lake, wala haikuhitajika kupoteza muda kuelezea story nyingi kuhusu Zakaria. Zakaria tunajua ya kuwa alikuwa ni mwana wa Berakia, mwana wa Ido. Ina maana kwa lugha nyepesi, mwana wa Berakia na mjukuu wa Ido. Umeona? Lakini Ido alikuwa ni moja kati ya viongozi walioongoza zile familia za kikwani zilizohesabiwa kule Babeli, kisha wakarudi wakiwa katika wale masalio ya kwanza walierudi katika mwaka wa 538, lakini wakiwa chini ya uongozi wa kuhani mkuu Yoshua, lakini pia na liwali aliyekuwa ni Zerubabel ama Sesbaza. Lakini tunaona ya kuwa moja kwa moja kitabu hicho, baada ya kutaja habari za Zekaria, moja kwa moja ni wito moja kwa moja ya Bwana inayewaagiza wale masalia. Tayari walisharudi na tayari ilishapita miaka 10 karibu na 8 tangu walipotoka utumwani, na walipokuja mara ya kwanza walipotoka utumwani, lengo ilikuwa ni moja kwa moja kuanzisha ibada za kwao na hatimaye kuweka msingi wa hekalu na kuanza kujenga. Lakini walianzisha zile utaratibu za ibada, lakini wakifanikiwa tu kujenga madhabahu na kuanzisha kutoa zile sadaka kama njia ya ibada, lakini walipoweka tu misingi moja kwa moja hekalu, wakapata upinzani, wakaanza kupingwa, na moja kwa moja wakasimamishwa ujenzi, kuendelea na kujenga hekalu, na hekalu ikasimama muda mrefu sana. Watakatifu wa Bwana, unaona upinzani sasa hivi kwenye maisha yako. Lakini habari za upinzani, ni nani anayepingwa? Umeona waliyepingwa wale wa Yuda walikuwa katika wakati ya kujenga hekalu, na hekalu ingejengwa na maana Mungu angekaa katikati yao. Umeona, unakuja kanisani unapingwa, unaongea habari za Mungu unapingwa, unatafuta kujifunza neno la Mungu unapingwa, unajitahidi angalau hata ufike nyumbani kwa Bwana kila siku uambulie kitu, lakini ipo upinzani. Kuna mwingine ambaye yeye anachapa kidole akisema kwa hajui Bwana, akijua Biblia tutakuwa wageni wa nani. Umeona sasa? Lakini ni nani anayepingwa? Ni yule mtu mwenye kitu ndio anayepingwa. Maana Wayahudi walikuwa nani? Wayahudi, unavyosema Wayahudi kwa wakati huu ambao tunaongelea kitabu cha Zakaria, ina maana makabila yaliyokuwepo na waliyejua utaifa wao na kurejea walikuwa ni makabila matatu. Ilikuwa ni kabila la Yuda, na kabila la Benjamini, pamoja na kabila la Lawi. So makabila matatu katika makabila 13, ina maana makabila yote 10 yaliyotengeneza taifa la kaskazini yalipotea. Lakini sasa makabila hayo yalikuwa na uhusiano gani na Mungu? Umeona? Unaposoma kwenye Kutoka 19 mstari wa 4 mpaka 6, Mungu kama alivyomwagiza Musa ya kuwa, nenda ukatoe wa Israeli Misri utumwani, lakini walete katika eneo hili. Wakati huo Mungu alikuwa anaongea na Musa pale katika kijiti kinachowaka moto lakini hakiteketei. Lakini Mungu alikuwa anaongea namna gani?
alikuwa ni Mungu katika hati ya watu wake, aliyekuwa ni malaika wa uso wake. Lakini unaona Mungu anamwambia Musa kuwa nendo kawatoe, lakini uwalete hapa, muniabudu hapa. Lakini kumbuka ya kuwa anavyomtuma Musa, Musa alikuwa mchui. Lakini watakatifu wa Bwana, Mungu huyo anayewatuma hao, hatimaye Musa alipokwenda Misri, hiyo ni katika Kutoka sura ya 3. Lakini inapofika Kutoka sura ya 19, Musa amewatoa Misri na hatimaye amefanikiwa kuwarejesha pale, kuja nao pale katika mlima Sayuni, na anapowaacha pale chini alipotokewa na moto unayewaka kwenye kijiti lakini pasipo kuteketea, yeye anawacha pale, ameweka kambi, anapandisha juu ya mlima kwenda kujidhihirisha mbele za Bwana. Bwana anaongea naye akimwambia kuwa umeona jinsi nilipowatoa kule Misri kama tai aliyebeba makinda yake katika mbawa zake. Anamwambia kwa umeona mambo niliyowatenda wale wa Misri, maana ni kweli Mungu alinyosha mkono wake katika Misri wa udari. Sema mkono wa Bwana unyoshwe juu yangu na kila kitu kinachonihusu, jinsi mkono wa Bwana ulivyonyoka juu ya taifa la Israeli, juu ya taifa la Israeli wakiwa Misri, na akaunyosha mkono wake juu ya taifa la Misri kupitia mapigo 10. Bwana mkono wako unyoke juu ya wote wanayenifuatilia, fuatilia, mkono wako na unyoke juu yao. Unajua kama mkono iwabariki haijawabariki, amina mtu wa Mungu. Kama Bwana ameamua kunyosha mkono wabariki, akinyosha mkono juu yao ikawa mzito, hiyo ni shauri yao. Lakini mkono wa Bwana tangu sasa inyoke juu ya kila kichwa cha mtu mwingine, kila mtu aliyepo hapa na hata ndugu zako, maana saa imekuwa mbaya. Kama ni kuchelewa wametuchelewesha, kama ni vigisu wamefanya sana kwako. Wewe ulikuwaga na bahati Bwana, wewe ulikuwaga aliyechaguliwa na Mungu, ulikuwa unaanza kuonekana tangu ukiwa mdogo, watu walikuwa nakupenda wewe, ulikuwa ukienda kila sehemu na provi zawadi, ilikuwaje? Ndivyo Mungu alivyochagua taifa la Israeli na kulifanya kuwa ni uzao mteule, taifa la kimakwani. Na sasa wewe ndio uzao mteule. Sema mimi ni mzao mteule. Taifa la kimakwani. Kama wewe ni mzao mteule na taifa la kimakwani, basi unahitaji usimame, na mtu yeyote anayekupinga tangu leo, mkono wa Bwana unyoke juu yako na juu yake. Na mkono wa Bwana ni hodari, na tena ni mkono unayeokoa. Nisikie amina kubwa. So alikuwaleta pale, Mungu akawa amewateua na kuwafanya kuwa ni mzaliwa wake wa kwanza. Lakini walipovunja agano la Bwana, agano na Bwana, kama tunavyosoma kwenye Yeremia 31 mstari wa 31 mpaka 33, unaona ya kuwa walivunja agano na Mungu. Na kumbuka ya kuwa si mara moja, tuliona kwenye kitabu cha Zakaria sura ya kwanza mstari wa kwanza paka sita ya kuwa Zakaria anawaambia Masalia kuwa ni kweli baba zao walitumwa kwao manabii wengi, lakini hao manabii waliwapiaki na kuwapuzia na hata kuwaua wengine. Lakini Mungu akiwauliza kupitia kinywa cha Zakaria kuwa je, yale ambao niliwaambia kupitia manabii je hayakutimia? Je, waliendelea kuishi na manabii je? Ina maana manabii walipita, lakini wao baba zao walipata hukumu. Lakini kumbuka watakatifu wa Bwana ya kuwa walipovunja agano na Bwana, Bwana aliamua kutengeneza agano lingine jipya. Lakini mimi nasema hivyo watakatifu wa Bwana, hata sisi tusiwe kama wale wa Israeli wa kimwili waliyempiaki Bwana. Tunaishi kwenye ulimwengu wa kawaida, lakini ukielewa haya Mungu anayefundisha kuhusu agano la kale, huwezi kubaki jinsi ulivyo. Unayo mamlaka kunyesha mkono juu na mvua ikakosa kunyesha. Unayo mamlaka ya kunyosha mkono hivi na mtu asikufikie. Lakini nani aliyetufundisha mambo yanayohusu ulimwengu wa kawaida yanayokuwepo kwenye agano la kale? Hakuna. Sasa ndio maana unaona ya kuwa bila shaka watu wale walimwacha Mungu, walipomwacha Mungu, Mungu bado aliendelea kuwa na upendo nao, na kama baba ana
anaohurumia watoto wake. Ndipo Bwana alipoendelea kuwahurumia, lakini hatimaye walivyoshupaza shingo na kuendelea, Bwana aliwatupa. Ndio maana mbona tulipoanza kwanza, tulianza kwa kitu kinachoitwa utakaso. Maana utakaso ni muhimu sana. Na baada ya utakaso ni nini? Ninatarajia wewe kuishi maisha matakatifu. Natarajia kuona wewe unaacha kutukana. Yaani kile kinywa kilichokuwa kinatukana, nataka isionekane kwako. Macho yale uliyokuwa unayatoa kabisa, makali kabisa, umegafilika. Sitaki ugafilike. Nataka uwe na moyo wa upendo. Mtu amekugafilisha, nataka umsamehe. Maana ajishushaye atakwezwa, ajikwezae atashushwa. Kama tutaomba msamaha, nikaomba ukapata unachotaka, lakini hujakaa kwenye maisha matakatifu, bila shaka hata ulichokipata kutoka kwa Bwana utakiharibu. Mimi nikiomba inakuwa, kwa sababu ninapoomba nasimama kwenye nafasi yangu, lakini Mungu anafanya kazi na mimi. Yeye hufanya kazi na watu wake. Ndio maana mimi nikiomba nakufundisha sasa uishi maisha matakatifu. Lakini kumbuka, nikiomba Mungu lazima atende. Na maombi yangu ni katika haki. Ndio maana inapofikia habari za hukumu na kupigwa kwa mwanadamu, hiyo naweka mkononi mwa Mungu. Ndio maana nasema hivi, mkono wake na iwe juu yako na juu ya mbaya wako. So mkono huo inabariki, mkono huo inahukumu. So akiamua kupitisha hukumu kwa mbaya wako, ni yeye kaamua. Akiamua kumrehemu, ni yeye. Lakini nini, unapomfikisha mtu pale mahakamani kwa hakimu, wewe walohitaji kumwambia hakimu ya kuwa afanye nini, achukue maamuzi gani, lakini hakimu anajua ya kuwa kutokana na sheria. So mkono wa Bwana unapokuwa juu yake, mkono wa Bwana unaanza kupitia kwenye sheria. Amevunja sheria kwanza, kuna sheria pili, ya tatu, huyu nini, tupa korokoroni huyu, tupa huko mahakamani, kule nani, gerezani. So watakatifu wa Bwana, tukaona jinsi ambayo wito wa Bwana ilikuwa juu ya Waisraeli. Nasi wito huu iko juu yetu. Wito huu iko juu yetu namna gani? Najua kabisa hukujua kama Mungu utenda kazi, lakini kupitia kitu kinachoitwa maisha matakatifu, Mungu utenda kazi pamoja na wale wanyofu wa moyo. Bwana utenda kazi pamoja na wale ambao wanafanya nini, wanayemwelekea Bwana na wanayemtii Bwana neno lake. Kama huwezi kuwa mtii kwa mume wako, kama huwezi kuongea naye kwa upole, kama wewe ni mkali kwa mke wako, wewe ni mkali kwa watoto, wewe ni mkali kwa watu, je, kwa Mungu ikoje? Ametuagizaje? Njia ya kuchochea baraka za Bwana kwenye maisha. Bwana, tunaona kitabu cha Zakaria imebeba baraka sana kuhusu wale masalia, lakini na fungu letu lipo, maana sisi ni Wayuda wa kiroho, sisi ni Waisraeli wa kiroho. Ndio maana nasi tuna baraka zetu kwake Bwana, lakini baraka zetu zitakuja kupitia kujua haya ambayo Mungu anatufunulia. Baada ya kuona kinachoitwa utangulizi, tukaona moja kwa moja maono ya kwanza ilianzia mstari wa 7 mpaka 17, na ilikuwa ni juu ya mtu aliyepanda farasi mwekundu, naye tulimuona ya kuwa alikuwa ni nani. Alikuwa bila shaka ni malaika wa Bwana, naye alikuwa ni kivuli na picha ya nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu, naye ni Mungu neno, ama ni Mungu neno, ama Mungu mwana, naye ni Yesu Kristo katika agano la kale. Lakini tukaona jinsi ambayo mtu alisimama nyuma ya mihadasi, na tukiona mihadasi ya kuwa ilikuwa ni mti gani. Mihadasi ilisema ya kuwa ni mti, matawi yake ilitumika kwa wakati wa sherehe ya sikukuu ya vibanda. Walitumia kujenga vibanda, ina maana katika siku 7 ya sikukuu ya vibanda walitoka katika nyumba zao na kukaa katika vibanda walivyovijenga. Lakini kwa wakati huo walikuwa nakumbuka nini? Wanakumbuka miaka 40 jangwani walipokuwa naketi katika mahema, walikuwa waketi ndani ya nyumba zilizojengwa ya moja kwa moja. Lakini ilikuwa pia ni picha na kivuli cha utawala wa Yesu Kristo katika wakati wa millennium, ile utawala wa miaka 1000. Maana unaposema utawala miaka 1000 inahusu amani na baraka katika taifa la Israeli kwa wakati huo, na mataifa yote yakielekea pale Yerusalemu. Ina maana yule malaika wa Bwana
kuketi nyuma ya mihadasi ilikuwa ni kwa wakati huo palikuwa na amani, lakini palikuwa pa amani kwa muda tu, maana watu wale baadaye hawakuja kukaa katika mapenzi ya Mungu. Na hatimaye kilichotokea ni nini? Mungu baadaye alikuja kuatia katika mikono ya Wayunani, hatimaye mikono ya Warumi, na katika mwaka wa 70 baada ya kuzaliwa Kristo walipata kutawanywa katika mataifa. Na mpaka sasa hivi Wayahudi wametawanyika, lakini watakatifu wa Bwana tunapoelekea katika ujio wa Yesu mara ya pili, bila shaka watakusanywa, kama tutakapokwenda kuona sasa hivi, watakusanywa na wale maadui zao waliowaonea na kuwatendea mabaya, watapata kuhukumiwa. Sema na enyi maadui zangu, na maadui za familia yangu, na ukoo wangu, na kila kitu kinachonihusu. Jinsi maadui wa taifa la Yuda, Bwana aliahidi kupitisha hukumu yake juu ya hao maadui waliyeteza watu wake. Maana Bwana alikasirika kidogo, lakini wao watesi wao wakazidisha mateso. Enyi mliyezidisha mateso yangu, mateso kwenye afya, mateso kwenye familia yangu, familia yangu waelewane, ewe uliyeleta kutokuelewana kwenye familia yangu, wakati wa Bwana umefika na mkono wa Bwana na uwe juu yako. Achia familia yangu, amani ianze kwenye familia yangu, amani kwenye watoto wangu, amani kwenye utawala wangu, amani kwenye mikoa yangu, amani kwenye taifa langu, amani kwenye kanisa la Bwana, amani tamalaki katika jina la Yesu. Nisikie amen. Umeona, usiposimama na kudai amani unaweza kusema amani ni nini, lakini wacha nikwambie, amani nako kuwepo, hata injili inahubiriwa, hata kanisani watu wanakusanyika. Maeneo yasiyokuwa na amani watu hawezi kusanyika kanisani, watu hawezi kwenda kanisani, injili haiwezi kuhubiriwa, watu hawezi kufundishwa neno la Mungu. Ndio maana kila mtu aliyeokoka ni wajibu wake kusimama kwa kuombea amani. Ndio maana tunasema hivi, kuanzia leo Bwana akufanye uwe mihadasi kwa jina la Yesu. Kuanzia leo Bwana afanye kanisa lake iwe mihadasi kwa jina la Yesu. Kuanzia leo Bwana pande mihadasi katika taifa letu kwa jina la Yesu. Kuanzia leo Bwana pande mihadasi katika mataifa yote kwa jina la Yesu. Maana mihadasi inawakilisha amani na mafanikio kwa jina la Yesu. Hebu sasa nipige hatua, mtakatifu wa Bwana, niende kwenye sehemu sasa inayofuata. Maana huko kwenye maono ya kwanza takiwi nikae sana, maana jana tulienenda sana. Mimi nakwenda kwenye sehemu sasa, maono ya pili. Maono ya pili inayoanza kwenye sura ya kwanza na mstari wa 18. Of course inayo mistari michache tu, lakini maono ya pili nilisema ya kuwa sehemu ya kwanza kitabu cha Zekaria imebeba maono manane, kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya sita na mstari wa ngapi? Mstari wa 15. Imebeba maono ngapi? Maono manane. Lakini tuliona maono ya kwanza, mtu aliyepanda farasi mwekundu. Lakini sasa hebu tuende kwenye maono ya pili inayohusu nini? Farasi. Maono ya pili inahusu pembe nne pamoja na wafua chuma. Sema pembe nne na wafua chuma. Hebu naomba sasa tena uniazime masikio yako, naomba na kuwe makini, kwa sababu nilisema hivi, kitabu cha kinabii ni kitabu inayokuwa na ishara, nembo, picha na taswira, na hata kila kitu kwenye kitabu cha kinabii kinahitajika kutafsiriwa, kinahitajika kuwa na tafsiri yake. Ndio maana unapopitia kitabu cha nabii, kinabii, wengi sana huwapendi, kwa sababu inakuwa na usumbufu. Inakuwaje na usumbufu? Hata ukiona tarakimu nne ina maana yake, hata ukiona ya kuwa ni kana kwamba
nikaamsha kwenye usingizi. Ina maana maono yale ni kana kwamba ikamwamsha kwenye usingizi. Ina maana maono hayo yalitakiwa yaje yaamshe wale masalia kwenye usingizi ya kutokujenga nyumba ya Bwana. Ndio maana nasema hivi, inawezekana ya kuwa walikulaza usingizi wa kutokusoma neno la Mungu, walikulaza usingizi wa kutokwenda nyumbani mwa Bwana, walikulaza usingizi wa kutokuonekana, walikulaza usingizi wa hata kutokutambulika. Kuna wakati mwingine wewe upo lakini wanapohesabu watu wewe uonekane. Wanapotafuta mtu wewe uonekane. Ndio wanasema hivyo takatifu kwa Bwana. Huu ni wakati wa kila mtu kuonekana. Sema nitaonekana. Nitaonekana. Kwa jina la Yesu. Onekana kwa jina la Yesu. Sasa pembe inawakilisha nini? Nisikilize mtakatifu wa Bwana. Pembe, pembe katika Biblia, pembe inawakilisha kitu kinachoitwa nguvu. Pembe inawakilisha nguvu katika Biblia. Lakini je, ni wapi kwenye Biblia imeandikwa pembe inawakilisha nguvu? Hebu tuende tupige hatua ili tuone kwenye Biblia. Hebu fungua Zaburi. Fungua Zaburi 75 na mstari wa 5. Ili tuone kwanza. Umeona tunatafuta maana ya kila neno kwenye Biblia. Maana sisi wanaagizo kuu. Sisi tunatumia Biblia kutafsiri Biblia. Hatutumii mawazo yetu ama akili yetu ama kusema Roho Mtakatifu ametufunulia. Kama Roho Mtakatifu anatufunulia, basi anatufunulia kutoka kwenye Biblia. Roho Mtakatifu hawezi kufunua nje ya neno la Mungu. Ndio maana Yesu alisema hivi, nami nitamuomba Baba yangu, naye atawaletea msaidizi mwingine, naye atakuwa ni mpariji, naye atakuwa ni mwalimu wenu, naye hata nena yaliyo ya kwake atanishuhudia mimi. Ina maana Yesu alikuwa ni Mungu neno. So Roho Mtakatifu lazima atembee katika neno la Mungu. Hakuna Roho Mtakatifu atakayetembea nje ya neno la Mungu. Ndio maana kila anachokifanya Roho Mtakatifu lazima iwe katika neno. Hata ukifuata katika gano la kale, malaika wa uso wa Bwana alitenda katika neno, na kila nguvu ya kimungu ilitenda katika neno. Maana Mungu ni neno, na neno ni nani? Mungu ni neno. Nisikie amina kubwa. Hebu soma sasa Zaburi 75 mstari wa 5 tuone ya kuwa pembe ni nguvu, na kama ni nguvu je, pembe inawakilisha nini? Nasoma kwa jina la Yesu. Bila shaka. Msinue pembe yenu juu wala msinene kwa shingo ya kiburi. Bila shaka hiyo inatuonyesha kuwa pembe inakuwa ni nguvu. Na kama inakuwa ni nguvu, kwa hiyo sasa pembe nne ilikuwa ni ishara ya maadui wa nne wa taifa la Yuda. Pembe. Lakini nisikilize kidogo kwanza, maana hebu nikujengee misingi kwanza. Unaposoma kwenye kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo, utaona mara nyingi imetumika pembe, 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 pembe. Mara nikaona kondoo mwenye pembe wawili. Mara katokea beberu upande wa mashariki mwenye pembe moja katikati ya macho yake. Omana kisha nikaona mnyama amejitokeza alikuwa na pembe sana. So kwenye kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo imetumika sana pembe. Lakini hebu tusome kwenye Danieli tuone ya kuwa pembe maana yake ilikuwa ni nini, ili sasa tusijenge misingi kwenye kitabu cha Zaburi peke yake, lakini twende kwenye kitabu cha kinabii na vitabu viwili hivyo vya kinabii itupe picha na taswira nzuri juu ya mbona pembe imetajwa tajwa sana. Hebu soma kwenye Danieli 7, soma mstari wa 24, ili ni kuonyeshe, alafu twende tunataka tuvunje pembe. Sema tunataka kuvunja pembe. Tunataka kuvunja pembe. Hujajua tu uko ndani ya pembe dada wewe. Mwingine dawa ilinyweka kwenye pembe. Mwingine wewe umewekwa ndani ya pembe. Sema ninatoka ndani ya pembe. Natoka ndani ya pembe. Na hatima yangu. Hujajua tu nguvu ya pembe. Hujajua tu nguvu ya pembe, mtu wa Mungu. Pembe ina maana sana. Pembe ina maana sana. Dawa nyingi sana zilikuwa zimefukizia ndani ya pembe ya ng'ombe. Hujajua tu. Hujajua tu. Hebu sasa soma Danieli 7:24 tuone ya kuwa je, Danieli anatoaje ufafanuzi wa pembe. Na habari za zile pembe kumi, katika ufalme huo wataondoka falme kumi, na mwingine ataondoka baada ya
pili tunaona habari za pembe kama ni wafalme. Wafalme, unaposema mfalme ina maana mfalme anatawala ufalme. Unaposema mfalme moja kwa moja naongea habari za ufalme. Umeona sasa mfalme ameungana kwenye ufalme. Maana lazima iwepo na ufalme ili awepo na mfalme. Lakini andiko ikiandikwa mara moja, sisi wanaagizo kuu huwa tuweze kuitegemea mpaka iwe imeandikwa mara ngapi? Mara mbili. Maana kwenye Biblia andiko ikiandikwa zaidi ya mara moja ina maana imedhibitika, na hata mashahidi walihitajika kuwa ni wawili na zaidi ili mtu apate kupigwa kwa mawe. Hebu soma kwenye Danieli 8. Danieli 8. Hebu soma kwanza mstari wa 3. Naweka msingi uone yakuwa pembe ya mbuzi ama kondoo, alafu ni kuonyesha kwa aha, pembe kumbe ilikuwa ni ufalme na mfalme. Na je, hizo pembe nne zilikuwa ni nani? Na kama zilikuwa ni falme, ina maana kama zilikuwa ni falme zilizoonea taifa la Israeli, nasi kama taifa la Mungu, je, ni falme ngapi ambazo zimetuonea? Ina maana yule mchawi ana ufalme wake, ina maana shetani na ufalme wake. Na tukifuatilia hizo falme kupitia pembe zao, tukazikata na kuvunja pembe zao, inawezekana leo ukaanza kulala usingizi mzuri, inawezekana kuanzia leo ukaenda kwenye hatima yako, inawezekana leo ukarudi kwenye hatua zako, inawezekana leo ikawa ni asubuhi njema kwenye maisha yako, inawezekana leo ikawa ni mwanzo mpya kwenye hatima yako. Hebu soma kwa jina la Yesu. Tuko kwenye pembe nne. Lazima pembe zivunjwe. Mimi ya kwangu naona kama kuvunjwa fisi haifai. Mimi nataka nikate sijui na msumeno, Bwana nisaidie. Amen. Ninawaza sijui nikate na msumeno, bado ninawaza. Mimi ya kwangu sijui ya kwangu nataka kuvunjaje. Mimi ya kwangu nataka nikate na msumeno. Basi nitamie kabisa. Balasa kijivu jivu. Ndipo nikainua macho yangu nikaona, natazama mbele ya mtu alisimama kondoo mume mwenye pembe mbili, na pembe zile mbili zilikuwa ndefu. Lakini moja ilikuwa ndefu kuliko ya pili, na ile iliyokuwa ndefu zaidi ilizuka mwisho. Nikamwona huyo kondoo mume akisukuma upande wa magharibi na upande wa kaskazini na upande wa kusini, wala hakuna mnyama yeyote awezaye kusimama mbele yake, wala hakuna mnyama yeyote awezaye kupokonya mkononi mwake. Lakini alitenda kama alivyopenda mwenyewe, akijitukuza nafsi yake. Umeona huyu kondoo dume ama mume alikuwa na pembe mbili, lakini pembe moja fupi ingine ndefu, lakini akisukuma pande zote mashariki magharibi, lakini akifanya nini, atakuwa na wakuweza kusimama mbele yake. Lakini shida yake, pamoja mnyama huyu alikuwa ni kondoo. Kondoo inawakilisha alikuwa na muunganiko na Mungu. Ina maana huyu kondoo dume alikuwa anawakilisha taifa la Wameni na Wajeni. Ina maana walikuwa na wafalme wawili. Alikuwepo nani? Alikuwepo mfalme wa Uajemi na mfalme wa Umedi. Lakini taifa hili ilianzwa na wa Uajemi, na Uajemi wakaungana na Uamedi. Ndio maana unaona pembe moja ilikuwa ndogo, ingine ilikuwa ndefu. Ina maana pembe iliyokuwa ndefu ilikuwa ni Uajemi, pembe iliyokuwa fupi ilikuwa ni Uamedi. Lakini sasa wao hawakwenda kinyume na taifa la Israeli, waliunga mkono taifa la Yuda. Ndio maana wao wamekuwa wamewakilisha kwenye nini? Kwenye kondoo. Kondoo akiwakilisha nini? Ufalme wa Mungu. Lakini kumbuka ni kondoo lakini na pembe mbili. Ina maana ni tawala, ni ufalme, lakini iliyokuwa na ufalme wawili. Lakini kosa lake ni huyu kondoo alipokuwa anasukuma, ina maana akajitukuza, akajikweza yeye, akaona anafanya kwa nguvu zake. Hatimaye akamdia kibwana. Hatimaye Bwana akaruhusu akatoka nini? Mbuzi. Sasa anatoka mbuzi dume sasa aliyekuwa na pembe moja kati ya macho, akitoka upande wa mashariki, ambayo aliwakilisha nani? Anawakilisha taifa la Yunani, lakini akiwa na mfalme mmoja aliyeitwa Alexander Mkuu ama Alexander the Great, naye pembe yake ilikuwa katikati ya macho yake na alikuwa na nguvu sana. Lakini baadaye pembe hiyo ilivunjika, na maana Alexander alikufa baada ya muda mfupi, na wale jemadari wake manne wakawa ndio warithi wake. Ina maana ikatoka pembe nne. Hebu tuende mbele kidogo. Unaona kwa wakawa na pembe kama kwenye ulimwengu wa kawaida. Ina maana sheria ni pembe. Ina maana huyu pembe ndefu na fupi,
je, una pembe ni magani ama ni pembe ndogo, lakini pembe tu ndogo inakuwa ni hatari zaidi ama namna gani? Na nini mafadhilie leo kwa nini? Kwa nini mimi nisiwe na pembe ama niweje? Bwana Yesu asifiwe. Tukizivunja pembe hawana nguvu, maana pembe ni nguvu. Pembe ni tawala. Tawala hizo zilizotutesa lazima ziondoke. Sema lazima ziondoke. Lazima ziondoke. Uko tayari kuona vikiondoka? Hebu endelea. Nami nilipokuwa nikifikiri, tazama beberu akatoka upande wa magharibi juu ya uso wa dunia nzima bila kuigusa nchi, na beberu yule alikuwa na pembe mashuhuri kati ya macho yake. Alikuwa na pembe mashuhuri kati ya macho yake. Umeona, huyu beberu aliyetoka upande wa magharibi alikuwa taifa la Yunani. Lakini hii sasa inapelekea nikuambie hivi, pembe nne tunayeona katika maono ya pili ya Zakaria inawakilisha mataifa maadui manne yaliyetawala taifa la Israel kwa jumla, ama Israel na Yuda, ambayo inaanzia kwa nani? Inaanzia moja kwa moja kwa Babeli. Inakuja kwa nani? Inakuja kwa Yunani. Inakuja kwa Wamedi na Wajemi, ambao ilikuwa kama tawala moja. Alafu inakuja Yunani, alafu inakuja dola la Rumi. Maana tunapoongea hapa kwenye Zakaria, ina maana Zakaria alikuwa haongei na taifa la kaskazini. Zakaria alikuwa anaongea na taifa la kusini, ambao ni Yuda, na Yuda ilikuwa imebeba makabila matatu, ambao ni Yuda na Benjamini pamoja na Walawi. Lakini kumbuka, hawa ndio waliopelekwa utumwani Babeli. Lakini kumbuka, wao walikumbuka utaifa wao. Lakini taifa la kaskazini, ambao ni Israeli, wao walipopelekwa Suru, wao moja kwa moja walikwenda na kupotea. Ndio maana sasa hatuanzii kwenye Ashuru, maana wale wa taifa la kaskazini makabila kumi ya wakutambua taifa wao, wala hawakurejea. Lakini taifa la kusini, ambao ni taifa la Yuda, wao walitambua taifa kwenye dola mwenye pembe moja kati ya macho yake mashuhuri. Alafu mwingine anakuja, ni pembe gani? Pembe la nne inakuwa ni taifa la Rumi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hiyo ni kwa wakati huo. Kwa wakati ujao, umeona, kwa wakati huo, maana unabii Zakaria uligusa wakati huo na wakati ujao, maana pale pametajwa ya kuwa patakuwa na wafua chuma wa nne ambao wao wangekuja kuangamiza hizo pembe. Lakini kumbuka ya kuwa dola zilizotawala taifa la Israeli bado wameharibu ile inchi, kiasi kwamba hakuna amani katika taifa la Yuda. Hakuna amani mpaka sasa hivi. Hakuna amani, wale wakai kule, wengine wajakusanywa. Lakini inaashiria kuwa aha, kuna wakati amani itakuwepo, na itakuwa katika ile utawala wa millennium. Ina maana ya kuwa hizo pembe pia ilikuwa inawakilisha nini? Unaposema namba 4 unawakilisha pembe 4 ya dunia, inawakilisha kaskazini, kusini, magharibi na mashariki. Na mtu ambayo atakuja kusanya majeshi yake kutoka pembe 4 ya duniani anakuwa ni mpinga Kristo, naye atakapompata nani? Taifa la Israeli kule kwenye bonde la Megido, kwenda katika vile vita vya Armageddon. Lakini akiwa na muda mfupi akitaka kumwangamiza Israeli. Lakini hapo ndipo sasa Kristo atakuja na wale Wayahudi 144,000 kama tulivyoona kwenye Ufunuo sura ya 7, lakini pia na wale watakatifu watakaye kwenda kumlaki Kristo pamoja na jeshi la malaika. Lakini Bwana Yesu akiwa amepanda farasi mweupe, nasi tukipanda farasi mweupe tukienda kule. Lakini kumbuka ya kuwa na Kristo atakuwa na wanne, yeye wakiwa na malaika wale, pamoja na wale waliyekwenda kumlaki, pamoja na Waisraeli waliyekombolewa katika wakatikati ya dhiki kuu. Lakini mpinga Kristo naye akiwa na majeshi kutoka pembe nne, kaskazini, kusini, magharibi na mashariki. Lakini kwa wakati ujao, kwa wakati ule ilikuwa ni pembe nne inawakilisha dola la Babeli, Uajemi na Medi, alafu hiyo ilihesabiwa kama pembe moja, alafu Uyunani, alafu na dola la Warumi. Nisikie amina kubwa. Amen.
nisikie amina kubwa. Hebu sasa turudi sasa, tuende moja kwa moja pale kwenye ile sura ya kwanza na mstari wa 18. Nilikuwa naweka msingi kwa sababu watakatifu wa Bwana, usipojua maana yake kwenye Biblia itakupiga chenga. Tumeona sasa, wakati wako usome kitabu cha Ufunuo, wakati wako usome kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 3, sura ya 12 mstari wa 3, lakini pia usome sura ya 13 mstari wa kwanza, na uruke usome sura ya 17 mstari wa 3 mpaka 16. Utaona habari za pembe jinsi inavyowakilisha ufalme ama tawala pamoja na wafalme katika kitabu cha Ufunuo. Lakini hebu turudi sasa kwenye kitabu chetu cha Zekaria. Mungu nisaidie nirudi niende kwenye kitabu cha Zekaria. Twende, maana tunayo kazi tunataka tufanye kwenye pembe hiyo. Kwenye pembe tunataka tufanye kazi, alafu kesho sasa tutakwenda moja kwa moja kwenye maono ya tatu. Tutanyoka tu moja kwa moja, na kesho kutwa tunanyoka moja kwa moja, na Jumapili tunanyoka. Taka twende sasa moja kwa moja, kila siku tunapitia maono, tunamaliza wala tutabakisha. Leo tunamaliza kuweka msingi, na msingi huo utakuwa kwenye pembe zinazotaka tuzivunje pembe hizo, maana pembe imebeba mambo mengi sana. Hata wachawi wana pembe. Hujawahi kuona kababu kamebeba pembe ndefu anatembea nayo? Anagatisha mchana, kana kwenda kuanga huyo. Kana kwenda kuanga mali anaenda kufanya, anaenda eti ni fundi. Fundi anabeba pembe badala ya kubeba futi na nyundo. Anabeba pembe. Kuna wengi tu mmefadhiwa ndani ya pembe. Mafundo yale yako ndani ya pembe, nataka tufanye kazi katika pembe, na utakubali kabisa kuwa pembe iliyowakilisha utawala, ipo utawala wa nguvu ya giza ambayo ni pembe zinazokuwa kinyume nasi. Lazima tuzisake pembe hizo, na lazima hata pembe zilizozikwa zipate kufukuliwa na zipate kuharibiwa na kufunguliwa mafundo yaliyowekwa ndani ya pembe, na mtu mmoja afunguliwa toke ndani ya pembe kwa jina la Bwana. Hebu sasa soma katika Mwanzo 10 sura ya kwanza Zekaria mstari 18, twende. Nami nikainua macho yangu nikaona, natazama pembe nne. Nami nikamuuliza yule malaika alisema nami, nini hizi? Naye akanijibu, hizi ndizo pembe za watawanya wana wa Yuda na Israeli na Yerusalemu. Kisha Bwana akanionyesha kuwatuma wanne. Umeona? Anaonyeshwa maono ya pembe nne. Lakini kumbuka, Zekaria alikuwa ni kijana mdogo kwa wakati huo. Anaonyeshwa kwenye maono. Si eti anaongea kwenye maono kawaida. Yuko kwenye maono, lakini na yeye pia anauliza kwenye maono. Ndio maana mambo unayoongea kwenye maono ama ndoto ni muhimu sana. Kuna wakati mwingine wao nifunguaga kwenye maono. Mara nyingi sana tufanye kazi kwenye maono. Lakini naona ya kuwa anaona kwenye maono, alafu anauliza kwenye maono ya kuwa ni maana gani maana haya ninayoona? Anajibiwa kwenye maono. Je, ni mara ngapi ulifungishwa mkataba kwenye maono? Ni mara ngapi umelogwa kutengenezwa ndani ya maono? Ni mara ngapi umelogwa na kutengenezwa kwenye maono? Leo tusiende kwenye ndoto. Ndoto imefanywa kazi miaka nenda rudi. Hebu kwenye maono nione mtu ambaye anayefanya kazi sawa sawa kwa ajili ya maono. Umekaa pale umeshakula mwezi pale kazi umekaa unakula siasa umeshiba bado uko macho unaimba wimbo wako. Imeshapita tayari pale, unaona unatafuna nyama kweli kweli, nyama ya cross. Sema hai nyama tamu kweli. Umetafuna wewe. Kama Zekaria anaona maono alafu anauliza maana yake, alafu anajibiwa. Ni mara ngapi tumefungishwa mkataba kwenye maono? Na maono ina nguvu kuliko ndoto. Hii hujawahi kujua. Maono ina nguvu kuliko ndoto. Mungu anasema na watu sana kupitia maono. Alisema na manabii wake kupitia maono zaidi ya kupitia ndoto. Ndio maana sasa anaonyeshwa kuwa hayo pembe nne inawakilisha mataifa ama tawala nne zilizowatawanya. Bwana Yesu asifiwe. So hizo tawala inatakiwa ziwepo ya wakati ule, lakini pia na wakati ujao, maana Waisraeli hawajapata uhuru kiasi hicho. Walipata uhuru wao kwa muda mfupi, angalau katika mwaka wa 165 kupitia makabayo walipomshinda yule Antiokio Epafino wa 4
Lakini uhuru wao ilidumu kwa muda mfupi, maana katika mwaka wa 65 kabla Kristo, Warumi walipata kuwashinda na kuwa watawala wao, na baada ya hapo katika mwaka wa 70 baada ya Kristo walipata kuwa asi Warumi na Warumi wakawatawanya. Na mwaka wa 1448 angalau mmoja wa mataifa aliwapa kibali ya kuwa huru, lakini hawako huru maana hawezi kukohoa ndani ya Yerusalemu pale. Hata kwenye kale wenyewe mpaka waende kwenye ukuta ule walie pale alafu waondoke zao. Hakuna. Ina maana bado haijatimia, utimilifu wake unakuja kwa nyakati zijazo. Ndio maana nasema hivi. Nataka kupitia kitabu cha Ezekieli utaona jinsi ambayo ile Ezekieli kuanzia 40 mpaka 48 naongelea hekalu mpya itakayojengwa wapi? Pale pale. Mimi sijui msikiti itahamishwa, sijui msikiti itapasuka, lakini najua hekalu itajengwa papi pale pale, maana ilipojengwa msikiti ilikuwa ni sehemu iliyokuwa ni hekalu la Yerusalemu, ilikuwa juu ya mlima Moria pale. Vitabu vyote vinasema. Ndio maana mtu anayejidanganya ya kuwa ataweza kupindisha Biblia anajidanganya. Kama ni kiongozi atapasuka, kama ni rais atapasuka, kama ni mfalme atapasuka, kama ni mtu wote yani mfuata dini atapasuka. Maana lazima tuende Sayuni watake wasifanye nini? Wasitake. Lazima tuende Sayuni, vinginevyo Biblia ni uongo. Vinginevyo Biblia tu yachanwe yale makara hayo kurasa Biblia. Maana amesema kabisa ya kuwa hekalu itakuwepo pale katika utawala wa miaka 1000 ama utawala wa millennium, ambao Kristo ataisimika utawala pale na mataifa yote yatakwenda pale. Ndio maana nasema hivi, lazima tuanze kuona sisi tukiwa huru, maana vinginevyo shetani anakaba kimwili na kiroho. Lakini kama Mungu aishivyo, leo mimi pembe walienishikilia, pembe walienifu, kuna pembe ambao wao wanataka tu usipendeze. Kuna pembe ambayo hataki upendeze. Sasa mchungaji mimi zamani kwa natoka mchicha bwana, lakini sasa hivi acha bwana basi tu. Navaa tu ili nivae tu mtoto wa mtu nifanye nini? Wewe mwenyewe ukijiangalia kwenye sura kabisa unatisha kama nini? Unajiangalia sasa, unataka kuangalia mara mbili. Mtu mmoja aliniambia, mchungaji mimi nataka kujiangalia kwenye kio tena sasa hivi. Nimeacha. Nikasema wewe si mwana mama bwana, nini mbaya? Sema ah mchungaji, acha. Mara sasa nyingine kale kwenye kio mara naona kama ninangongewa. Sasa mbona mimi sijangonga? Pembe iliyokushikilia ili usijitazame kwenye kiangilio, ili usijipambe, leo lazima ikuachie uende kujipamba kwa jina la Yesu. Amen. Mtu mmoja kama nikijipamba mimi nabakia kuwa jinsi nilivyo. Mimi niko tayari leo nikiona natoka mswaku mfano. Sijui unatokaje. Hebu endelea kwa jina la Yesu. Mimi nataka nitoke. Kisha Bwana akanionyesha huko chuma wanne. Ndipo nikauliza hawa wanaokuja kufanya nini? Akasema kwamba hizi ndizo pembe za watawanya watu wa Yuda. Hata ikawa hakuna mtu aliyeinua kichwa chake, lakini hawa wamekuja kuzifukuza, kuziangusha pembe za mataifa walioinua pembe yao juu ya nchi ya Yuda ili kuwatawanya watu wake. Bila shaka tayari pale anapouliza maana ya pembe anaambiwa, lakini pia moja kwa moja anapoinua macho yake anaona wafua chuma wanne. Anapoona kwa chuma anauliza tena yule malaika aliyekuwa anamueleza pewa maelekezo ambayo ni malaika uso wa Bwana, anamwambia kuwa hao wafua chuma unayoona, maana hakuna aliyeinuka kwa ajili ya kupinga pembe zile, lakini hao wafua chuma kazi yao ilikuwa ni kuangusha nini? Kuangusha hizo pembe nne. Na hebu nikuambie fua chuma nini walikuwa wanatumisha nini? Kwa wakati huo wafua chuma walikuwa ni wale wajenzi waliokuwa wanajenga hekalu. Maana hekalu ingejengwa ingekamilika, ina maana uwepo wa Mungu ungekaa kwenye hekalu. Na uwepo wa Mungu ungekaa kwenye hekalu, ina maana wote kama Suleimani alivyoomba katika ile kitabu cha Wafalme wa Pili na ile sura ya 8 ya kuwa ikitokea mtu amevamiwa na adui wake akageuka akatazama hekalu la Yerusalemu ama mji mtakatifu,
na akalitia jina la Bwana, na Bwana amsikie kutoka wapi? Binguni. Umeona na maana kama wepa Mungu kakaa kwenye hekalu, hata kama ungekuja na nguvu kubwa namna gani, ukawakimbiza wakageuka wakatazama kule Yerusalemu, moja kwa moja wangekupiga. Hata kama mngekuwa jeshi kama mchanga wa bahari ufuoni, bila shaka wangetazama kule Yerusalemu wakamlilia Bwana, Bwana angewasikia kutoka binguni, wangewachakaza. So kumbuke ya kuwa wafua chuma wa kwanza walikuwa ni wale masalia waliokuwa wanajenga nini? Waliokuwa wanajenga ile hekalu ya Yerusalemu. Lakini sasa watakatifu wa Bwana, wafua chuma pia ilikuwa inawakilisha kitabu, vitabu vinne vya Injili. Vitabu vinne vya Injili ni Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Lakini vitabu hivyo moja kwa moja zinamwakilisha Yesu Kristo. Zinamwakilisha Yesu Kristo. Watakatifu wa Bwana, kitabu cha Mathayo kimemtaja Yesu kama mfalme wa Wayahudi. Umeona sasa? Kama yule Masihi aliyetabiriwa ya kuwa atakuja. So ametajwa pale kama mfalme wa Wayahudi. Kitabu cha Marko imemtaja Yesu kama mnyama aliyekuja kutolewa kafara, na kumbuke ya kuwa Yesu alikuja kufanyika kuwa ni mwana kondoo wa Pasaka, kama tunavyoona ya kuwa Yohana katika ile kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 29 anasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aubebao dhambi za ulimwengu. Yule pale alikuwa anamuona Yesu. Lakini kitabu cha Luka, ilikuwa inamtaja Yesu kama mwanadamu 100%. Kumbuka Yesu alikuwa ni mwana wa Adamu, lakini 100% alivaa mwili na kufanyika kuwa mwanadamu, akazaliwa hapa duniani. Ndio maana kitabu cha Luka ni Yesu kama mwanadamu 100%. Kitabu cha Mathayo, Yesu kama mfalme wa Wayahudi. Kitabu cha Marko, Yesu kama mnyama aliyetolewa kama kafara. Kitabu cha Luka ni Yesu kama mwanadamu 100%. Lakini kitabu cha Yohana, Yesu ametajwa kama mwana wa Mungu aliyetoka mbinguni. Lakini sasa nisikilize, unaposema vitabu vinne vya Injili vimemwakilisha Kristo, pamoja na kuwakilisha Kristo, lakini sasa vitabu hivyo vinne maana yake ni vitabu hivyo vinne vinawakilisha wenye uhai wa nne. Wenye uhai wa nne tunazipata kwenye, tunawapata kwenye maono ya Ezekiel. Kitabu cha Ezekiel sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 10. Wenye uhai wa nne. Wenye uhai wa nne. Ina maana wenye uhai wa nne walikuwa na nyuso nne. Ina maana uso ulielekea upande wa kaskazini, upande wa kusini, upande wa mashariki na magharibi, zilikuwepo uso nne. Na kumbuka ya kuwa pia kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 4 kuanzia mstari wa 6 mpaka mstari wa 9 unaona habari za wenye uhai wa nne. Lakini sasa tunaunganishaje vitabu vya Injili pamoja na hao wenye uhai wa nne? Uso wa kwanza wa wenye uhai ilikuwa ni uso wa simba. Uso wa simba ilikuwa inawakilisha kitabu cha Mathayo, ambayo inamchukua, ilimtaja Yesu kama simba kabila la Yuda. Yesu kama simba kabila la Yuda. Hiyo ni uso wa simba. Lakini uso mwingine ni uso wa ndama. Uso wa ndama ikiwakilisha mnyama aliyechinjwa na kumwaga damu yake kama njia ya ukombozi wa wanadamu. Na hiyo uso wa ndama ikiwa ni kitabu cha Marko. Uso mwingine ilikuwa ni uso wa mwanadamu. Uso wa mwanadamu, Yesu alikuwa mwanadamu 100%, ikiwakilisha kitabu cha Luka. Na uso wa nne ikiwa ni uso wa tai, ikiwakilisha kitabu cha nani? Ikiwakilisha kitabu cha Yohana. Lakini kumbuka, wanyama hao wanne niliyewataja
Watatu pamoja na mwanadamu. Uso wa tai. Tai ni mfalme wa anga. Angani katika ndege wote mfalme wao ni tai. Katika wanyama wa porini, simba ni mfalme wao. Katika wanyama wa kufugwa, ng'ombe ndio mfalme wao. Na katika dunia yote, nyanja tatu ambao ni bahari, anga na nchi kavu, mfalme wa wote aliyepewa mamlaka ya kutawala pamoja na Mungu ni mwana Adam. So ina maana nguvu hizo zote za katika tawala hizo nne zinawakilishwa katika nini? Zinawakilishwa katika vitabu vya Injili, lakini zikiwa ni wafua chuma wa nne. Ndio maana Yesu Kristo ni yote katika yote, miti ya uzima, ni mihadasi, yeye ni mzaituni, yeye yani mpaka na mpera, yeye ni mchungwa, yeye ni kila mti. Nisikie amina kubwa. Lakini pia yeye ni wanyama wote. Yule nyoka aliyeinuliwa jangwani kule alikuwa nani? Yesu ni yote katika yote. Angekuja usiku chui kutaka kukuvamia, angetoka ndani yako chui mwingine, angemeza moja kwa moja. Hata kavokuja nyoka kukutiza usiku, nyoka itoke ndani yako imeze kwa jina la Yesu. Hata kavokuja chui kutaka kukutamia usiku, itoke chui ndani yako Yesu Kristo impalie kwa jina la Yesu. Hata kavokuja mnyama wa aina yote, mnyama kama huyu atoke ndani yako akiwa ni yote katika yote Kristo, aupamie kwa jina la Yesu. Hasa watakatifu wa Bwana, tunaona moja kwa moja ya kuwa wafua chuma wa nne pia iliwakilisha Yesu Kristo, lakini ikiwa katika vitabu vinne vya Injili, na ikiwakilisha wenye uhai wa nne walioonekana kule katika maono ya pili ya Yohana kule katika binguni, wakiwa wamezunguka kiti cha enzi cha Bwana, lakini wakiwa na macho pande zote nne. Macho ya simba, macho ya ndama, macho ya mwanadamu na macho ya tai. Lakini kisema wanyama hao, wanyama watatu wakiwakilisha nyanja hizo tatu, lakini mwanadamu akiwa ni mtawala wao wote. Mimi nataka niombe nani anayo neno. Mimi nimeishia katika hiyo hapo. Ina maana hao wafua chuma kazi yao ni kuangusha taifa zile zote. Ndio maana injili inaleta ufalme wa Mungu. Ndio maana Yohana akasema tubuni maana ufalme wa Mungu umekaribia. Yesu alipokuja pia akasema tubuni maana ufalme wa Mungu umekaribia. Lakini akamuuliza Yesu yakuwa, je, ufalme wa Mungu itakujaje? Akasema ufalme wa Mungu hautakuja kiasi kwamba mtaiona ndio ile pale. Lakini akasema ufalme wa Mungu ni katika neno la Mungu. Neno la Mungu linapokaa ndani yako, ina maana ufalme wa Mungu unakaa ndani yako. So uneno la Mungu kupitia injili inaleta ufalme wa Mungu ndani yetu. Na huo ufalme wa Mungu ndio nguvu ya kuvunja pembe zile nne. Pembe nne zilikuwa ni watawala maadui wa nne wa Israeli. Jinsi panapo watawala lakini maadui wanaitawala afya yako, wanaitawala biashara yako, wanaitawala hatima yako, wanaitawala tuwa zako, wanaitawala watoto wako, wanaitawala mali zako, wanaitawala njia zako zote. Lakini leo tunao wafua chuma wa nne. Nani yuko tayari kwa ajili ya wafua chuma wa nne? Weka vitu vyako vizuri. Nataka kwenda. Nataka kufuata pende. Nataka nifuate pende. Nataka kufuata pende. Tunao wafua chuma ambao kazi yao ni kuziangusha hizo tawala nne pinzani kwa taifa la Israeli. Mimi ndio taifa la Israeli wa kiroho, na mimi najua kuna pembe zinazonionea kweli. Maana wachawi ni pembe hao, machoka ni pembe, wale wanaokwenda kinyume nao ni pembe. Lakini pembe zinavunjika zivunjiki? Kama utaki zivunjike na yote kwenye kichwa chako wewe. Kesho nitaenda kwenye maono ya tatu, tutaenda haraka maana. Of course msingi ninamalizia leo. Tutakapokwenda itakuwa sasa tafisha, lakini msingi iko leo. Nataka tumuoe pembe.
taka mwepe. Kuna mtu mwingine ukitembea wanakuwa nasema eh, mbona kama ana pemba yule mdada. Nasema vipi kaka, usinikaribie, stop stop, bali huko huko, bali huko huko usinikaribie, anaona una pembe wewe. Sema huyu si kala pembuzi kama kama na pembe. So nataka kama pembe alizipatika kwako zivunjike, kama ziko mahali popote zivunjike. Pembe zikiwakilisha tawala zote zilizotuonea hapa duniani. Mimi nataka leo tumalizane habari za kuonewa. Habari za kuonewa ni leo. Nani yuko tayari uoneko kuondoka leo? Sema baba. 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 Ninakuita. Ninakuita. Maana huu ni wakati. Umesema nami Bwana. Sema nami Bwana. Kwenye sehemu ya pili. Sehemu ya pili. Ya sura ya kwanza. Sura ya kwanza. Kitabu cha Zakaria. Zakaria. Inayohusu Bwana. Inayohusu Bwana. Maono ya pili. Maono ya pili. Pembe nne. Pembe. Na wafua chuma. Jehova, pembe ni nguvu, pembe ni watawala, maadui walio watawala vibaya taifa la Israeli na taifa la Yuda, nami kama taifa la Yuda ya ulimwengu wa kiroho baba, na uchawi ni kwenye ulimwengu wa kiroho, uoneku ni kwenye ulimwengu wa kiroho baba wa rehema, yapo yanayenizunguka baba, jinsi pembe nne malaika akamwambia Zakaria ya kuwa pembe hizo ni mataifa yaliyetawanya taifa la Yuda. Ni kweli nimetawanywa, mapato yangu yametawanywa, huduma yangu imetawanywa, uzuri wangu umetawanywa, uzao wangu umetawanywa, kibali changu kimetawanywa, muonekano wangu umetawanywa, hatima yangu imetawanywa, fursa zangu zimetawanywa, afya yangu imetawanywa, watoto wangu wanatawanywa, wajukuu wangu wanatawanywa baba, mapato yangu yanatawanywa, jinsi pembe zile nne zilizotawanya baba wa rehema Yuda na Waisraeli baba wa rehema. Lakini Bwana ukaingilia kati na kutengeneza wafua chuma wanne waliowakilisha wajenzi waliojenga hekalu kwa kipande kile, maana ungekaa kwenye hekalu nao wangetazama hekalu, ungewashindia vita. Nami Bwana wa majeshi, nami Bwana wa majeshi, ninawategemea leo baba wa rehema, wafua chuma wanne baba wa rehema. Kitabu cha Mathayo, kitabu cha Yohana, kitabu cha Luka, kitabu cha Marko, inayowakilisha baba wenye uhai wa nne, mwenye uso wa simba, mwenye uso wa simba, mwenye uso wa ndama, mwenye uso wa ndama, mwenye uso wa mwanadamu, mwenye uso wa mwanadamu, mwenye uso wa tai, tai akiwa mkuu wa anga, tai akiwa mkuu wa anga, mabaya yote yaliyetoka kwenye anga, yaliyetoka kwenye anga, majina yangu yaliyotajwa kwenye anga, watoto wangu waliofichwa kwenye anga, hatima yangu iliyofichwa kwenye anga, vitu vyangu vilivyofichwa kwenye anga, ninawakabili kwa uso wa tai, ninawakabili kwa uso wa tai. Ewe tai, ni mfalme wa anga, ni mfalme wa ndege wote, mabaya yote yaliyenipata kwenye ndoto, yaliyenipata kwenye ndoto na kwenye maono, ndege waliyetumwa chafu, ndege waliyetumwa wote, roho zilizokuwa sura za ndege zilizotumwa nyuma ya farasi na miadasi, ninaamrisha mabaya katika anga, mabaya katika anga, wakuu wa anga walioweka doria ili maombi yangu yasimfikie Bwana, yasitoke kwa Bwana, majibu yangu yasitoke, jinsi wakuu wa jeni waliofunga anga ili Danieli asipokee majibu yake, kwa damu ya Yesu, enyi wakuu wa anga, enyi wakuu wa anga, ninawakabili kupitia kitabu, kupitia kitabu cha Yohana yenye maana ya Yesu kama mwana wa Mungu aliyetoka mbinguni, yenye rangi ya blue, yenye rangi ya samawi, kwa mamlaka jina la Bwana
ninatuma ewe uso wa tai, nenda katika anga, pekua pekua sura yangu, afya yangu, hatima yangu, hatua zangu, kibali changu, hatua za mume wangu, hatua za mke wangu, hatua za watoto wangu, hatua za mafanikio yangu, hatua za hatima yangu, hatua za biashara yangu, hatua za kazi yangu. Nami nakwenda katika inchi, na katika inchi baba wa rehema, wapo wanyama baba wa rehema wa kufugwa baba wa rehema, naye mfalme wao akiwa ni ng'ombe, akiwa ni ng'ombe baba wa rehema, naye mwenye uhai mwenye uso wa baba ndama, naye namtuma baba. Yawezekana kwenye ndoto na kwenye maono alikuja mbuzi, alikuja kondoo, alikuja mnyama mkubwa. Enyi wanyama mnayefugwa, mliyetoa sura zenu na kutumika na waganga na kutumika na wajanja na kutumika na wachawi, kwa mamlaka jina la Bwana, jina la Bwana, mamlaka jina la Bwana, ninafuatilia baba wa rehema, mabawa ya yote yaliyenipata baba, maana baba wa rehema, pembe iliwakilisha maadui za Wayuda baba. Kuna pembe zinazonizunguka baba, pembe za mabaya, pembe za mabaya, pembe za mabaya, pembe za laana, pembe za uonevu, pembe za kichawi, pembe zinazofunika tuwa zangu, pembe zinazofunika tima yangu, pembe zinazofunika mikono yangu, pembe zinazofunika fedha zangu, iliyofunika kijiji chetu, wilaya yetu, baba wa rehema, makabila yetu, pembe zote baba, pembe ni ishara ya nguvu, pembe ni ishara ya utawala. Kila utawala baba, kila utawala baba inayetutesa baba, kichawi baba, kiganga baba, kishirikina baba, kwa mamlaka jina la Yesu aliyetumia pembe kuweka sura zetu, kuweka nyota zetu, kuweka tima zetu, kuweka baba kila kitu cha kwetu, inaamrisha baba, kila kupitia baba kwa chuma baba, pembe hiyo ianze kuchanwa, ianze kukatwa, ianze kuvunjika baba, kwa mamlaka ya Mungu Yesu. Wampanda pembe, kila pembe, kila pembe, kila pembe, kila pembe, pembe iliyotumia sura ya wanyama wa kufugwa na tena mwenye uhai mwenye uso wa damu, iwakabili kwa jina la Yesu. Kila mnyama wa kufugwa aliyekuja kwenye maono na kwenye ndoto akatumika kama kiumbe wa kichawi, kama kiumbe wa kichawi, kama kiumbe wa kichawi, akachukua uso wangu, akachukua nywele zangu, akachukua sura yangu, akachukua ngozi yangu, akachukua miguu yangu, akachukua moyo wangu, akachukua tumbo la chakula, akachukua tumbo la uzazi, akachukua sura yangu, akachukua nota yangu, akachukua jina yangu, akachukua mapato yangu, akachukua mapato yangu, akachukua fedha zangu, akachukua uzuri wangu, akachukua uso wangu, akachukua uhai wangu, akachukua afya yangu. Ninatumia mwenye uhai, mwenye uhai, mwenye sura, mwenye uso wa kama, ninakatuma kama mfalme wao. Kabili eneo hilo, kabili eneo hilo, wewe kama mfalme, wewe ni Kristo Yesu. Nenda kwa neno wote mfugwa, waliyechukua vitu vyangu, waliyebaa vitu vyangu, viumbe vyote vya kichawi vilivyotoka kwenye sura ya wanyama wa kufugwa na kwenda kwenye wanyama wa porini baba, wanyama wakali baba, nao mtawala wao na mfalme wao ni simba, uso wa simba, mwenye uhai wa nne, mwenye uso wa simba, akiwakilisha kitabu cha Mathayo na Yesu Kristo kama simba kabila la Yuda. Kila mnyama wa kufugwa na wa porini, wa porini wote baba, wakali wote, nyoka wote waliyekuja kwenye ndoto, tembo mzee aliyenikimbiza kwenye ndoto, ewe chui aliyenikimbiza kwenye ndoto, ewe simba aliyenikimbiza kwenye ndoto, wanyama wakali wote wanayetumika baba wa rehema, na shetani na wakala wake kuchukua sura yangu, kuchukua tima yangu, kuchukua tuwa zangu, inawapambanisha na simba kabila wa Yuda, simba kabila wa Yuda, uso wa simba, iwakabili wote, iwakabili wote, na pembe iliyeelekea upande huo inaamrisha ivunjwe na wafu wa chuma, ivunjwe na wafu wa chuma, kwa mamlaka jina la Yesu, kwa mamlaka jina la Yesu, ninavunja maagano yote na mikataba yote, mikataba yote ya viumbe vya kichawi baba, ya wanyama wa kufugwa na wa porini, kwa damu ya Yesu, na ndege wa angani, kwa damu ya Yesu Kristo Yesu. Ukiwa ni simba kwa bila Wayuda, ukiwa ni ndama aliyechinjwa, ukiwa baba wa rehema, ni tai baba katika anga, ukiwakilisha mwana wa Mungu aliyetoka mbinguni, kwa mamlaka ya jina
Bwana wa dunia aketie katika farasi mwekundu katika jina la Bwana, katika jina la Bwana ninafuatilia wanyama wote, wanyama wote sasa wa angani wa katika nchi na kusanyiko wa macho ningetumia uso wa mwanadamu, mwanadamu maana Kristo ulitoa mwili ukaja kwetu ukafanyika kwa mwanadamu ukakaa katikati yetu. Maana kwa jina la Yesu ninapambanisha sasa utawala wako na tawala zote za duniani, anga, nchi na makusanyiko ya macho. Ninatawala Baba, ninatawala Baba, ukamfanya mwanadamu kwa mfano wako na sura yako, ukampa mamlaka ya kutawala samaki wa baharini, ndege wa angani, kila kiumbe chenye uhai na hai. Na Baba wa rehema, ukamfanya mwanadamu kwa mfano wako na sura yako, nami narudi kwenye kwa mfano wako na sura yako, na sura yako, na sura yako. Natumia mamlaka, natumia mamlaka na pembe Baba, pembe iliye kuu kuliko pembe zote, na pembe iliye kuu kuliko pembe zote, pembe Baba wa ndama Baba, uso wa ndama mwenye pembe Baba, napambanisha Baba na pembe zote Baba wa rehema, pembe ikiwakilisha tawala na pembe Baba za dunia Baba wa rehema, za kishetani Baba, kila pembe Baba iliyenishikilia, iliyeshikilia pato yangu, mapato yangu, hatima yangu, kibali changu, Baba wa rehema, mapao yangu, inapatia mapato yangu. Ewe utawala, ewe pembe, pembe ya kwanza kwenye maisha yangu, ninaivunja kwa jina la Bwana. Vunja kwa jina la Bwana. Vunja kwa jina la Bwana. Vunja kwa jina la Bwana. Pembe la pili na vunja kwa jina la Bwana. Na vunja pembe la pili kwa jina la Yesu. Na vunja pembe la tatu kwa jina la Yesu. Na vunja pembe la tatu kwa jina la Yesu. Na vunja pembe la nne kwa jina la Yesu. Kila utawala iliyetawala maisha yangu, vibaya Baba, iliyetawala maisha yangu, kwa kuniania Baba, si Baba, uliruhusu kweli Baba niingie katika majaribu Baba na mateso Baba, lakini kidogo tu nao wamezidisha Bwana. Baba wa rehema, mabaya yote, magonjwa yote, mapando yote, majibu Baba wa rehema, vichomi Baba wa rehema, kuumwa tumbo Baba wa rehema, kuchukuliwa Baba nyaya kwenye mdomo Baba, chukua mdomo kwenye nyaya zangu, waliyechukua Baba vitu vyangu wakapiga fundo Baba. Baba wa rehema, ninaamrisha wafua chuma sasa waanze kupita sasa, wapite kwenye anga nje na makusanyiko wapate, wapite kwenye mwili wangu na mifumo yote, wapite kwenye mifumo yote ya mwili wangu, wapite kwenye nafsi, wapite kwenye roho, wapite kwenye mwili kwa mamlaka ya jina la Bwana, mamlaka ya jina la Bwana, mamlaka ya jina la Bwana. Nyamaza sasa, nyamaza sasa, nasimama kama Yoshua kwani mkuu, nasimama kama Yoshua kwani mkuu, nasimama kama Yoshua kwani mkuu. Na Zerubabeli, katika ujenzi wa hekalu la Bwana, ninakwenda kwenye maono ya Zekaria, katika maono ya Zekaria, na pembe nne iliyoonewa Wayahudi, iliyoonewa Yuda, iliyoonewa Yuda na kuweka katika Yuda, iliyokuonea wewe, kila pembe iliyokuonea wewe, kila pembe iliyokuonea wewe, kila pembe iliyokuonea wewe, ninafuatilia kila pembe iliyokuonea wewe, nafuatilia kila pembe iliyokuonea wewe, nafuatilia kila pembe iliyokuonea wewe, ewe pembe uweze kujificha, nafuatilia kila pembe iliyokuonea wewe, kila pembe iliyokuonea wewe, kila utawala iliyokuonea wewe, kila utawala iliyokuonea wewe, kila pembe iliyokuonea wewe, kila pembe iliyokuonea wewe, nafuatilia kila pembe iliyomuonea kila mmoja, nafuatilia kile pembe iliyoonea mume wako na afya yake, nafuatilia kila pembe iliyokuonea wewe, ninaamrisha libirike, ninaamrisha libirike. Ewe pembe uliyebirika, nataka utoke, nataka utoke, nataka kila pembe idirike, pembe iliyokuonea, pembe nne, nitawala nne zilizoonea wa Yuda. Ni kweli Bwana nikasirika kidogo tu, jinsi Bwana alivyoruhusu kwa kuguse wewe, Bwana aliruhusu shetani aguse mwili wa Ayubu, lakini si roho yake. Mbona wanagusa roho yako? Mbona wanagusa roho yako? Mbona wamegusa roho yako? Mbona wanagusa roho yako? Mbona wanagusa roho yako? Nani kawapa mamlaka kugusa roho yako? Waligusa roho za Wayahudi, ndio maana Bwana akasema yakuwa amewaleta wafua chuma watakayevunja pembe hizo. Ninaamrisha wafua chuma sasa, pita kwenye nafsi, pita kwenye roho, pita kwenye roho, pita kwenye roho, pita kwenye upande wa kushoto,
kwa mamlaka ya Bwana aliyeketi katika juu ya farasi nyekundu, ninaamrisha kwa mamlaka ya Bwana huyo, wafu wa chuma, pita kila kona, pita kila kona, punja kila pembe, punja kila pembe, punja kila pembe. Pembe ni wale mataifa, pembe ni wale wabaya, shetani wakana wako aliyekutesa. Huu ni wakati wa chuma kuvunjwa, pembe zote. Inawezekana ni pembe ya chuma, inawezekana ni pembe ya kila aina ya shaba, pembe ya mti, pembe kutoka mahali popote. Natumia wale wafu wa chuma wanne, natumia uso wa simba ikiwakilisha Kristo Yesu, kama simba kabila wa Yuda, napambanisha na viumbe vyote vya kichawi vilivyo kwa maumbo ya wanyama wa kufugwa na wanyama wa porini na wanyama wa porini na wanyama wa porini. Ninaamrisha kila mchawi aliyekuja kwako akiwa amevaa sura ama ya paka, mwingine amevaa sura ya nyoka, mwingine alivaa sura ya nyau, nataka kila pando waliyepanda itoke, waliyepanda itoke, anza kujivua kwake. Yanda baba kama na mashatu mama kama na makama na mama, inda baba kama na mashandu mama na mama, inda baba baba kama na mashandu mama, inda baba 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 baba, inda baba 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 baba, inda kama na mashandu mama na mama, inda baba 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 baba, inda baba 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 baba, inda baba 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 baba, inda kama na baba baba baba, inda kama na baba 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 baba, inda baba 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 baba, inda kama na baba baba baba, inda baba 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 baba, inda baba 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 baba, inda baba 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 baba, inda pembe zote
za kiroho. Pembe zote zikiwakilisha kila nguvu iliyokwenda kinyume nawe. Pembe zote zikusanywe. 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 Zilizokaa kwenye tumbo la uzazi na la chakula. Zilizokaa kwenye macho. Pembe zote zijivue. Pembe zote zijivue. Pembe zote zijivue. Pembe zote zijivue. Kila pembe ijivue. Na joka nyoka aliyenolewa kwa nyoka ushaba akumeza na usikae pake tena. Utawala wako umekunjwa, ewe pembe. Pembe uniwakilisha wanyama wa kupuri. Pembe iliyedhirika na ito kwa mamlaka ya jina la Bwana aketie katika farasi mekundu. Imekwisha. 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 Kama ulivyotamka ni kifo. Umevunjwa. Umevunjwa. Vunjwa ya pembe. Pembe iliyokaa kwenye mgongo. Kama ulipotamka kwa heli ya kuonana, jivue kwake katika pembe, usikae kwake tena kwa jina la Yesu. Ninakurudisha kwenye asili yako na hatua zako na kibali chako na wafua chuma wa kulinda nafsi ya korona mwili. Natangaza ya kuwa imekwisha, iwe mwisho, na katika jina la Yesu Kristo. Na mtu mmoja aseme amen. Pigia Bwana makofi makubwa. Baba, nashukuru jina lako maana wewe ni mtakatifu. Asante Baba wa rehema kwa ajili ya kuvuja pembe hizo Baba nne, na Baba kwa kuachuma kufanya kazi hiyo. Hawa kuachuma wawe ni walinzi watakatifu wako nafsini, rohoni na mwilini. Na Baba waendelee Baba kuvuja pembe zingine zote Baba wa rehema, tunapoingia kesho katika maono ya tatu. Neema yako ilikuwa pamoja nasi. Unahitaji kuona Baba tukipimwa na kamba ile ya kupima kama ilivyoonekana katika maono ya tatu, na tukipata kuongezeka na kujengwa upya kama hekalu la Yerusalemu lilivyoongezeka na kujengwa tena upya. Na katika jina la Bwana aketie katika farasi mwekundu, nyumba ya mihadasi. Na mtu mmoja aseme ni malaika wa Bwana. Malaika wa Bwana. Pigia Bwana makofi makubwa.